chukua, shika hiyo tuchukue yetu inakuja Pwani nyuma. Shika tu basi. Nenda kidogo nyuma. Inakuja Pwani sawa sawa. Jengo kama tunafika pale. Sawa. Haya. Sawa. Angalia pale utaona. Wao, kuna maana hao wengine huko. Hawa. Kama wengine wanazuia wasifanye vitu hivi, wengine tunawaacha. Sasa kwa sababu hata ni mimi watu wa kutoka mimi sifai. Watu wa Kilwa, wa Soko, wa Kisoko. Sasa kwa hiyo usilete kibali kwa watu hawapa ruhusa hiyo. Nilipa kibali mimi nikawapa ruhusa endeleeni. Hata kudhani mkiingia, hata kule mkiingia. Nakuja sawa sawa. Ticket is